Mheshimiwa Karauri, Mheshimiwa Ngogoyo, Mheshimiwa Gakuya, Senator wetu Chilagei kutoka Nandi, MCAs wetu Karisi na wale wengine, mwalimu mkuu, walimu, wazazi, wanafunzi, hamjambo? God is good. And all the time nisalimieni Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Andu amanya tamuriega. Aine mwega. Na hede ciothe. Mwathani agocwo. Mwathani asanteni sana. Mimi nimeshukuru sana. Nimekuja kwa mheshimiwa wetu wa Kasarani, Mheshimiwa Karauri. Kufungua madarasa ambayo amejenga kwa pesa ya CDF. Yako asanteni sana, shukrani. Si kusema ya kwamba tunajivunia sana tukipata mheshimiwa amechaguliwa na ile kamati yake ya CDF wanafanya kazi ambayo inaonekana. Mambo ya masomo ni ya muhimu sana, kwa sababu hao watoto lazima tuwatayarishe, kwa sababu ndio kesho yetu. Na shule ambayo iko na zaidi ya watoto 800, iko kazi mingi sana ya kufanyika hapa, kuwajengea madarasa ya kutosha ndio hao watoto waweze kupata ile environment ambayo inafaa kutekeleza masomo yao. Kwa hivyo mwalimu mkuu na walimu wako, sasa mumeanza kupata madarasa, na mheshimiwa amejenga orofa ya pili, atajenga ya tatu na ya nne, ndio mkuwe na madarasa 16. Na mimi nataka kusema mheshimiwa asanti. Wewe kanyangia hapo. Kanyangia hapo. Kanyangia hapo. Hawa watu wa Kasarani mimi nawaelewa. Hawa ni watu ya shukurani. Na ni watu ambaye wanafurahia na kujivunia kiongozi ambaye anafanya kazi inaonekana. Wewe ni kijana mdogo, lakini vile umeanza, umeanza vizuri. Na wewe ukiendelea namna hiyo, hao watu ya Kasarani watakuchunga. Kwa sababu hii watu ya Kasarani si watu ya kuhanyahanya hapa na pale. Wakiona kiongozi ambaye anafaa wanakaa na yeye. Kweli ama uongo? Si huyu kijana ameanza vizuri? Ameanza vizuri. Na kwa hivyo mheshimiwa, sasa wewe maendeleo unafanya vizuri, mimi nasikia hapa. Sasa wewe ulainishe siasa yako vizuri. Usikuwe kama ile watu ya kupotea. Ukuwe mnyenyekevu kwa hii watu. Ongelesha wananchi kwa heshima. Hawa ndio matajiri yako. Hapana kuwa na maringo na kiburi. Hawa watu wetu, unaweza fanya kazi mingi sana, lakini ukileta majivuno watakufukuza. Hawa watu wetu, hata kama ni maskini, hata kama ni villagers, wako na heshima yao. Na ningetaka kuuliza viongozi wote ya Kenya, tuache kutukana wananchi. Tuwache kukula, tumeshiba, tunaanza kuwatapikia. Wale bado kula, waachie heshima. Hata kama hawana chochote ya kukula, heshima tu. Ogeteyo tu. Ariamari tabakao unari matika atutahikire. Katiguo. Inyuwe kendo murite. Ni madhie kahora. Madhie kahora. Sisi tunataka kusema kwa hii shule, nimeona kuna mambo mingi. Iko mambo
ya kuongeza madarasa, iko maneno ya kujenga lab kwa sababu ya JSS, iko mambo ya kujenga abolition block. Tutaendelea kusaidiana na mheshimiwa, na mimi kutoka national government nimekuja na shilingi milioni 2 mbaye mutaketi na mwalimu na kamati ya biwe muone. Mukiona ni labu tuanze, mujenga jenge. Mukiona ni abolition block, just sit down and make a decision that 2 million won't work at a hata. Muko na upungufu ya walimu, tuko na wale walimu wengi karibu 16 kwa BOM. So nitakaa chini na watu ya TSC tuone vile tutachukua hao walimu, ndio tuondolee wazazi huo mzigo ichukuliwe na serikali. Kwa hivyo mimi sitaki niseme mambo mingi. Hii barabara ya Kagudo Road, watu walitolewa, contractor amekuwa mzembe, si ndio? Na nimeongea na watu ya Kenha, nimeongea na director general, nimemwambia ampatie the last warning, asiposikia aondolewe, tulete contractor mpya, kwa sababu wananchi hawezi kuendelea kuhangaika na kandarasi imepeanwa. Kwa hivyo hiyo maneno tutarekebisha na tutafuatilia. Na mambo ya soko, mimi najua mheshimiwa rais, tulipokuwa hapa wakati ya kampeni, rais wetu William Ruto aliahidi ya kwamba tutawajengea soko, na mimi nitakitoka hapa nitafuatilia na waziri wetu Alice Wahome, na nitafuatilia pia na rais wetu, ndio tuhakikishe ya kwamba tumejengewa soko hapa, ndio wamama wetu waweze kuuza mali yao wakiwa na heshima, wasichomeke na jua na wasinyeshewe. Sisi kitu tunataka kufanya kama serikali ni kutafutia wananchi heshima yao, hata kama wako chini, hata kama uchumi ni mbaya, hata kama wanaangaika, at least wapate heshima, wajegewe pahali mzuri, pahali iko na choo mzuri, pahali iko na maji, pahali iko na kivuli, ndio pia hao wajisikie ni wa Kenya, na hapo ndio sisi tuko. Kwa hivyo mimi nitakataka niseme nikiwa hapa Kasarani, nataka nipongeze nyinyi na niseme asante kwa niaba yangu na rais, mlitupigia kura sawa sawa, na tunataka tuseme asante. Na kura tulipigia watu wengi, hapo mbele tukiendelea tutaongea, si ndio? Yeah. No turarora uri andu mararuta wira kati guo na kahinda ga kinya nendere aria. Nendere aria. Sisi naomba wale wote tulipatia kura, rais na mimi tunangangana, governor tulimpatia kura, tunataka tuone kazi yako. MP kazi yako tunaiona, MCA kazi yako tunaiona. Hapo mbeleni hapo tukikaka ni tukurorea wira urutitwo katiguo. Na andu aingĩ no matũhũthie, ona mahũthie makĩnjĩtaga village ai, no nĩndĩ kamũgambo ndingĩruta, kandirĩ na kamũgambo, kandirĩ na kamũgambo. Kũrĩ o kaũndũ ndingiuga, na no njĩre andũ aitũ nĩ tũthiĩ ũũ na mathikĩrĩrie katiguo, na andũ aitũ nĩ mũĩ niĩ ndingĩmũtwara rũĩ. Ũguo no ndĩrakĩrora, no ndĩrarora, ndirĩ mũgĩ mũno, no ndirĩ kĩrimũ. Kũrĩ o kaũndũ njũĩ, kũrĩ o kaũndũ njũĩ. Koguo rĩ tuge andũ meke maũndũ marĩa makwenda gwĩka, marie maũndũ marĩa makwenda kwaria, no nake mũgĩkũyaugire mũkungire akorire ũ
mukugia korirau na adwa nyobe no ito ni oge muno mathoma ga marua me bahasha eh kamu ti mathoma ga me bahasha na muona tukirete titotori ya kegu no tukire oguo I no kuri kaundu tuka kuri kaundu tukauga ketwa betu irorere ona wainagari ona wainagari ogwo ni ejugi adu aitu gweda ko muhemu ihoko ni tuthiete wega na no ndirarora na no ndiriaria na macio muraigu angiugania ti makwa ni manyu kati manyu eh mimi sina sauti katika hii Kenya mimi ni mtu ya kusikiza ground mimi nasikiza ground ukisikia kitu ninasema ni ile ground inafanya nini ni ile ground inasema na mimi kama Rigathi Gachagua sina sauti yangu mimi naongea kwa niaba mimi naongeaga kwa niaba na ukisikia nimechukua msimamo fulani iko watu wengi sana nyuma yangu wananiambia msimamo ni huo yeah Neguwa adwa ito? Neguwa adwa ito? Yeah? Na tuedane? Tuedane? Tunyitane? Dukano eka hiyo Ugaze shaburu wanyo kwa mugongo Arore tebele Dukano igwere mwale wanyo kwa wiru Ateni ahike chone getoga No koruwa getoga keu Nekyo gado midi ashi anashi yaku Adwa nyobe no hito reke hito edane. Na tutika ego karua. Na tutika etekire kukahuri dhaniyo. Dukane etekire we uhudhiruo kuhura kihi kia nyokoa. Eh? Dukane uhudhiruo kwe jera irima muruwa nyokoa. Tore nuko uhudhiruo na. Mwirato ongulia hito mwaikara na uge. Mweshimu wa wanyo ni mwamwira ikara ya kwe nani? Mheshimiwa ni uthiete wega ndathikiriria nyumba ino itu we ikara haha nani hakuhe haha ni mukwendana ngoro yakwa ni rakena wega tu matuma ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua Onawe ni wedete kwedo Wedwa Ndo wisha mata Muno Adwa nyoba ito nimo kwedana Nyoba ito Nimo kwedana Nimo rearagi ya kemwe Nimo ikara monyi itanete Nimo kwe menyele la mutika eko gayokanio Kei tu menyerere muno Tu menyerere Todu Muru da kana shoki kara hale kiri atea Muru da kana shoki kara hale kiri atea Na ninge mugu iku ya kauga Muru wa narumu ni nyamu ujiru Ona kanyogu wa kakatea Kiri yao muru mugu dalimere ohoro Nyeni dake na muno nimefurahi sana Watoto mko hapa wa shule hii? Eh? Fanta. Na mkate mnakulanga. Yeah, wakunywa soda. Mimi niseme nikimalizia Kasarani hoi Kasarani hoi
Nikimaliza huyu MC wetu Karis, mchunge yeye vizuri. Mtamchunga? Mtachunga yeye? Anafanya kazi vizuri? Wewe mheshimiwa, kaa vizuri na watu yako, kuwa ukiwasikiza na kuwaheshimu, na ukuwe mnyenyekevu. Wakija kwako ukiwasikize, kama iko maneno uniletee. Tumekubaliana? Adwa ito gaibi tu amuradime amweke wega murori magoku umia amwana meria mehaka amugitire kuma kwe ndwari mechi ya nyuyu uraga irathimo ihana burajega. Wapi mwalimu ko? Huyo mwalimu ko ini 2 million shillings, mwanza hiyo kazi. Haya, mwalimu ko ini soda ya watoto. Asanteni sana mwalimu. Asante sana mheshimiwa naibu wa Rais Rigathi Gachagua.